hai ya Mungu mbele, kwa majina najulikana kama Musa, the King of Roofing. Mimi ndio ule mumekua mkiniona pale, nikitangaza story ya roofing, nikiwachukulia video. Wengi wamekua kiuliza Musa ni nani, labda tunadanganywa, hapana. Leo nataka tuongelee story ya roofing, kazi ya roofing, about roofing. Juu kuna wengi wamekua kiuliza kwa nini Musa anasemanga unasajengiwa nyumba vibaya. Ile kitu anasema mtu anasajengiwa nyumba vibaya, ile kitu anaambia kabla hujapea mtu kazi ama hujaamua nani atakujengea, kitu ya kwanza, ule mtu ambao utampata make sure umeona mahali amefanya kazi, umeona kazi yake. Juu kuna wengi, juzi nilijua, kuna watu kadhaa nimewajua, wanaenda wanachukua, wanapitia kwa site, wanapiga picha, alafu wanapost kwa online, wanasema ati niondo huyo ndiye anafanya na sio yeye, na hiyo sio mzuri. Juu unaenda, wakati utaenda kumpea kazi, kute aelewi, anaenda kutafuta tu mtu ambaye anajua ni fundi, alafu anakuja anaanza kukujengea nyumba yako, alafu nyumba yako itoke vibaya, na uanze kumuuliza bwana ijatokea kama ile ambayo alikuonesha kwa simu yake, ama alikuonesha, ama alikutumanishia kwa WhatsApp, ama amekutumanishia na ile njia yote ambayo amekutumanishia. Uanze kujiuliza bwana hajajenga yangu vizuri. Nimekuja kujua kumbe wengi wanapitia kwa nyumba ya kama ya Musa, kwa rufu zangu, wengi nimeona wamepiga picha. Juzi nilikuwa kwa clan mwingine wa Naibelbel, akanionesha roofing, akaniambia Musa nataka roofing kama hii. Mimi kuangalia ile roofing, nikakuta ni nyumba ambayo mimi nimefanya. Nikamuuliza nani alikutumanishia, akaniambia ati ni ule fundi ambaye alikuwa anataka kumwekea roof. Just imagine, na nilikuja nikachunguza, huyu mtu hakuwa anajua kazi ya roofing hata kidogo. Hakuwa anaelewa kazi ya roofing hata kidogo. Lakini alimtumanishia clan picha, akamwambia ati yeye ndiye amefanya roofing. Hiyo kitu ilinistua sana, nikashangaa, nikashindwa. Na akipewa kazi afanye vibaya, itakuwa aje? Please, ile kitu nataka kumaanisha, usikubali kufanyiwa kazi ya roofing kama hujaiona ile kazi ambayo mtu amefanya. Uja make sure ni yeye, yani make sure ni yeye ndiye amefanya, na uhakikishe na uchunguze sana, ndio usikute nyumba yako imekuja ikajengwa vibaya, na labda mwenye alikujengea mawe alikujengea vizuri hadi kafika kwa rendo akajenga hiyo kosi mbili, lakini ukatafuta fundi wako wa roofing. Wakati unapotafuta fundi wa roofing, make sure unajua ni huyo ndiye amefanya hiyo kazi, umeona mahali amefanya, ndio nyumba yako isiharibiwe. Juu nyumba mingi tumekuwa tukibomoa, tunabadilisha roofing, na ukisikia story venye nilikuwa naambiwa na hawa maklana ambao nimewabomolea, anasema huyu fundi alinidanganya, akaniambia ati najua kazi ya roofing, mimi ndio nimefanya mahali fulani, mimi ndio nimefanya mahali fulani, alafu nakuta si yeye anakuharibia nyumba yako. Please, ukitaka kufanyiwa kazi, nitafute nikufanyie kazi mzuri. Namba yangu ni 0797-327-257, Musa the King of Roofing. Kazi yangu ni roofing peke yake na gypsum, sorry, na gypsum. Hizo kazi mbili peke yake ndio mimi na deal, kazi ya juu peke yake, kazi ingine hapana. Ninafanya tu roofing na gypsum. Na mimi wanatengeneza design mingi, aina yote ya design ile ambayo imekufurahisha. Mimi natengeneza design nyingi, ile tu ambayo unaipenda, ile ambayo umechagua,
ile ambayo imekuritisha moyo yako, hiyo ndio mimi natengeneza na mimi najua kudeal na roof sort. Hata kama nyumba yako ina plan, mimi mwenyewe nitakudesignia na nyumba yako itatoka vizuri. Ukiona leo niko mahali panaitwa Ngong, nimekuwa hapo wiki moja ambayo imepita. Nimekuwa nikitengeneza roofing, simple roof, aina weatherboard, aina curve, azina gable, yani nile tukunu ambayo imefunikwa kila mahali. Na ukiangalia sijika utazaiona hapa, hiyo nyumba ndio hiyo. Tunaweka box profile, hiyo nyumba, aina mambo mengi, inapakwa wood preservative leo, ambao inafaa, kabla hujapiga mabati, make sure umepaka dawa ya green, ya mchwa, ya kusuia mbao yako isikuliwe, ndio nyumba yako iishi miaka mingi. Juu saa hii huku Ngong nimeona mchwa ni mingi sana. Kama zile miti mingi ambayo imepandwa hapa, za round post, zile mbao za blue gum, nimeona mingi zinakuliwa. Juu mchwa huku ni mingi. Sasa ukijaribu kuangalia, sijui kama utaiona, hiyo nyumba iko green, tumeipaka wood preservative, bado inaendelea kupakwa. Ukiona hapo mahali bado haijapakwa, bado anaendelea kupaka vizuri, ndio hiyo nyumba tupate kuwekelea mabati. Kesho asubuhi mapema sana tutaamkia tuanze kuweka mabati, mabati ya box profile, ndio sasa hiyo nyumba itokee vizuri. Ukitaka kufanyiwa kazi, please unipea kazi ya roofing kufanyie, na nyumba yako utafurahia sana na utaipenda, na niko tayari hata nyumba yako ikiwa wapi, hata kama nyumba yako haiko huku Kenya, mimi nitafika kila mahali na tutembea dunia mzima nikitengenezea roofing watu. Kila mtu ninajua utaipenda roofing zangu, na si lazima tu zikuwe za CAF. Design yoyote tu ambayo imekufurahisha wewe, mimi na deal na roofing sort. Aina yote ya roofing mimi nafanya, aina yote ya paa mimi na deal na roofing sote. Kwa hivyo usiwe na wasiwasi. Ukitaka kuona kazi yangu, ingia pale kwa channel yangu ya YouTube, usearch Musa the King of Roofing na utaiona kazi yangu pale. Ingia pale kwa TikTok, najiita Musa the King of Roofing, kazi yangu bado ni roofing na gypsum. Ingia pale kwa FB, najiita Musa the King of Roofing. Pale kwa Instagram ni Musa the King of Roofing. Pale kwa kwa Instagram ni Musa, kwa TikTok ni Musa, kwa YouTube ni Musa, kwa FB ni Musa. Kwa hivyo ukiwa na kazi usikose kunipitisha kazi, mimi niko tayari na ndakufanyia kazi mzuri na utafurahia. Sina mengi ya kusema, ile tu kitu naanza kuambia, usikubali kufanyiwa kazi yako na ule mtu ambayo aelewi Kenya anafanya. Make sure umeona kazi yake, umeona ile kitu anafanya na ikue imekufurahisha. Kama kazi ya mtu haijakufurahisha, usikubali kufanyiwa na ile kitu ambayo haujaridhika naye. Tutakuwa tukimaliza hii mabati, ndawachukulia video tukiwa tumemaliza, tuingie pale mahali panaitwa Melelo. Tutakuwa Melelo next week on Monday. Tutaanza tuanze kuweka PVC pamoja na gutters, na tupaki hiyo fishboard rangi, ndio hiyo nyumba iongoje sasa mabati ikuje, ndio sasa tuwachukulie video na tufanye interview na ule mtu anaitwa Nicholas Kiyoko. Asanteni sana ule mtu ambao umekuwa mkiongea naye, ni Musa the King of Roofing. Mambo ni mengi, masaa ndio machache, na niko tayari niwafanyie roofing. Asanteni sana, Mungu awabariki sana, na asanteni kwa kunisupport kwa YouTube, kwa channel yangu ya TikTok, kwa FB, na wasalute sana. Mungu awabariki. Sina la kusema, sina la kuambia, ila tu ni kuambia Mungu awabariki sana. Asanteni sana, asanteni sana, Mungu mbele.